unaweza jitambulisha majina yako? Mimi ndio baba Sharon. Mimi ndio social media kwa siku mbili imeongea kuhusu mtoto wangu. Nilipoteza mtoto last year na hata mtaki ni heal. Sasa naenda ku heal tena kwa social media. Sijaiambiwa kuna shida ya bibi na bwana. Sasa ndio naona ulikuwa na shida. Mimi nilikuwa kazini nikapigiwa simu ati kuna mtu amekunywa dawa. Sijaiambiwa kulikuaje. Najua wameishi vizuri na furaha, wanatembelea kwangu Kamulu wakiwa na watoto wao wawili. Sasa kuhusu hii mambo ya social media, mara anasema ati amempata, sijui amefanya nini. Nimeona yeye anajua kupiga video sana. Mbona anasema hii mambo ya aliwapata? Si anajua kupiga video. Si angechukua hata hiyo video. Mimi nataka tu mtoto wangu niridhike kama mzazi. Niridhike tu. My daughter appeared justice. Mimi sina ubaya na mtu. Niko na wajukuu. Uwezi chukua video ya mtu umezaa naye watoto wawili akifa. Hata kama umekosa namna gani. Ulikuwa yani yeye anakupenda. Yeye anakufa kwa ajili ya mapenzi yako. Lakini wewe unamchukua video akifa. Hiyo ndio ile ninaweza mpatia prize. Prize. Kumbuka kitu washai kufanyia mzuri. Lakini kuchukua video baka mtu anaaga. Wewe ulipeleka maiti. Usi. Au kupeleka mgonjwa. You had other time kuchukua video. Baada u save life. Ukipata mtu amegongwa na gari. Na gari ikapotea. Anatupatupa mguu. Situasimama, you save life. Hata uo mjui.